Na Raila amesema vizuri leo atutaki handshake. Yes. How do wanna bebeleza? Achukue hiyo kitu alikuwa anataka kupea Raila. Ape Nick kijana yake. Ama pe huyu anaitwa nani huyu mwenda wazimu. Ama pe Sonko. Ama pe Muguna Muguna. Lakini baba anakuja nyumbani. Na sisi kama watu wazimio tunataka kuambia Raila Molo Odinga venye ameanza hivyo asirudi nyuma. Baba baka pewe haki yake. Na Chebukati, ukiona Chebukati mahali upige nduru au utoe nguo. Kasawa si ulikula samaki huko? Si ulikula samaki? Chunga tumbo. Raila na siko ma... Gasago ni nani? Gasago ni nani? Gasago ni nani Kenya hii? Dio. Dio. Hata kuvaa kwake ni dio. Wewe ni mtu fake. Na president mwenye tunajua ni Raila Amolo Odinga. Na venye tumeanza hivi, kama ni hivyo tutagawa Kenya katikati. Lakini sisi kitu tunajua kama watu wa Azimio, bado tuko nyuma ya Raila Amolo Odinga. But Ruto ulifanya kitu mzuri. Kitu tulikuambia utupea ulitupea. Tulikuambia utulete ndege. Ndege. Tulikuomba mbili, zilikuja mbili. Na blanda nilifanyika zilikuwa juu kidogo. Tuliwambia wakuje chini, lakini walikuwa juu. Huu mtu anakaa aje. Hawa ni watu wa UDA. Na hawa ndio wako na njia kutuliko. Oh, mimi nitaenda kwa mada direct. Leo nimeona kumbe Raila ndio president. Leo ndo nimejua Raila ni president. Kwa nini nasema hivi? Na hiki nataka ifikie baba Ruto, baba nani? Ruto, baba Nick, ni baba Nick. Ruto ni baba Nick, ndio? Ruto baba Salim. Oh. Leo hata wewe penye huko. Penye huko penye umekaa. Unajua vizuri president ni nani. Hiyo kitu umekalia. Hata unajua sio yako. Ni ya wenyewe. Na raundi. Raundi. Venye tumeanza hivyo, tutaendelea hivyo. Raundi baka tupewe haki yetu. Baba amesema. Na baba akisema wewe nani unapinga? Baba amesema wewe ni nani unapinga? Na Raila amesema vizuri leo atutaki handshake. Yes. How do you wanna bebeleza? Achukue hiyo kitu alikuwa anataka kupea Raila. Ape Nick kijana yake. Ama pe huyu anaitwa nani huyu mwenda wazimu. Ama pe Sonko. Ama pe Muguna Muguna. Hao ni wenda wazimu ape hao. Lakini sisi kitu tunajua kama watu wa Azimio, bado tuko nyuma ya Raila Amolo Odinga. But Ruto ulifanya kitu mzuri. Kitu tulikuambia utupea ulitupea. Tulikuambia utulete ndege. Ndege. Tulikuomba mbili, zilikuja mbili. Na blanda nilifanyika zilikuwa juu kidogo. Tuliwambia wakuje chini, lakini walikuwa juu. Na leo nimejua kumbe Ruto penye yako anaogopa Raila Amolo Odinga. Hata askari moja hakuwa huko. Hata polisi moja hakuwa kwa mkunji. Lakini baba anakuja nyumbani. Na sisi kama watu wazimio tunataka kuambia Raila Amolo Odinga venye ameanza hivyo asirudi nyuma. Baba baka pewe haki yake. Na Chebukati, ukiona Chebukati mahali upige nduru au toa nguo. Toa tu nguo. Watakuliza nini fanyikana nimeona Chebukati. Mweke sel. Ama tulete, tutaona kitu tutamfanyia. Ile kitu tulionyoza vizuri venye kura zilikuwa. Raila Amolo Odinga ndio president. Baba Nick. Baba Nick.
Ruto baba Nick penye huko, tafadhali, tafadhali. Tulikupea ng'ombe kama wajaluo. Hiyo ng'ombe tuliroga. Hiyo ng'ombe tuliroga. Na ndio imeanza sahi kazi. Kasawa, si ulikula samaki huko? Si ulikula samaki? Chonga tumbo. Kama Raila na sikoma, Gasagwa ni nani? Gasagwa ni nani? Gasagwa ni nani Kenya hii? Dio. Dio, hata kuvaa kwake ni dio. Tafadhali Gasagwa, wacha kubisana ndovu kukunia. Wewe ni kunguni kwa Raila Molo Odinga. Raila mesiku amekaa jela. Ona tuembe, wewe ni mtoto wa Kamau. Wewe ni mtu fake. Na president mwenye tunajua ni Raila Amolo Odinga. Na venye tumeanza hivi, kama ni hivyo, tutagawa Kenya katikati. Tutagawa Kenya katikati. Wabukusi wanatusumbua, tutatoa huko. Tualete huko. Huko tutakilia. Tugawe Kenya. Wakuje huku kwa nini? Ama tuwapereke huku wakawa na Museveni. Kama Ruto atawacha hii Kenya, hata kwako ma, nini, Eldoret, hapo Raila atakuwa president. Hapo penye huko wewe tusumbua hii Kenya, ni watu wa mountain. Nyinyi ndio fake kabisa. Lakini leo nimeona nani kitu nitaua. Nimeona Kalonzo Musyoka kama uko strong kidogo. Lakini chibu nani o, Kalonzo, kuna kitu moja. Watu wakiomba, jaribu kuangalia Raila anafanya nini. Tafadhali Kalonzo, angalia Raila akifanya nini. Penye watu wako unafunika macho, wewe umekufa. Tangu lini usona Raila amefungwa macho hivi? Uwezi. So Raila Molo Odinga, mimi najua naenda kuwa president. Na Ruto hata lala kwake leo. Hawezi lala kwake. Na babu wa wino, tumekuache bila Gasagwa. Babu bila Gasagwa. Gasagwa, wewe ni kunguni kwa Raila Molo. Wewe ni kunguni kwa Raila Molo Odinga. Raila amekushinda. Baba amekushinda. Na najua mnaenda nyumbani. Raundi. Summarize your point, unasema. Oh, naongea 1 hour. Raundi. Raundi. Tutatoka nje. Kama wana Kenya, juu tumechoka na hii serikali. Kama ni kwa barabara, tutaenda. Kama ni maandamano, hakuna wenye wanajua kufanya maandamano kama sio sisi.